Kupatika na nogo siro wima kwa ye umu DCI Obwe Sub County ya Kenya ya John Mukangai ni gobono abamenyebechi nseme chuchi ya Kenya nyabe so kirie. Na koroki ya magombabo asaba matukiro modisi ya uyo kwa umu kolie gasi asobuwa siyo kuna koroki ya umu kia bugo sira na bugo siria ubo salia chinseme cho. Wano ni gobabu liria serikali kwa ngu ya uicholi ya kweli bagelio heli ubo tukibonya ale kwa wako korua na wakia nebi kole yobo salia chinseme cho. Cornelius Onyancha na Mangi. Mkaji hapa wa Kenya. So, mii kitu nesasema pole sana kwa watu wa Kenya. Kwa kupoteza mkuu wa DCI Chuntan Mukangai. Negati jaba menye na pigabo nchurebe chinsemu cha Kenya. Iko tuke miwodi ya wakimonge bunge ya pumachoge brabu. Abu beso kia soko orkia magombabo maigajwa mwabiso DCIO ase sabukonjo ya Kenya John Mukangai. Usiri wakima buwaya ase chinchere chobo tutu karulit kure jumamosi. Aseba matogiribu na niganya rituko kore miromu ya ekebo ikiranu. Asoko temo kusiri wapastaribu chinge nchuchon sa chinsemi chiga cha Kenya nya. Togo toa ezave siya ya ringi ngiyamono nobule ndio vya. Nobu kurumi kwenye buwa abere buwa etire isiko obuwa abere buwa gosira. Iko muna baba ntoba mintu ngore ratore muna wanya biyasara. Aba rundia. Aba ntoba sina aba menyi. Aso mchito Kenya iga, kubwataka no uwo sira, oyo kwenye wero mosani, na ando molingo liyo mjabu ya keene, utaa lingi mtu guwa maaki. Woygo niko baya nekirevuna niko mrembo nyarire korole kana chinsemecho. Asa matuko nyago sira nyarire kwa baka kobera sobo koreli as chinsemecho. Tuwabele to kwenye wano mrembo mia, wetira sobo raibo yo mintu nyago sira, yo modisi hao, Kenya Center. Asa matuko ayo nsi ya wero rama na intua. Wero okole mime mia, mtu mkanya kuwa mato ya ruke gima. Ayo bayiro gusiyo babaga no wite no bo uriyo bwa rako bamaiso marole singa kicyonse kwa ngane byago binya samwete na toa rambirambi setu kwa ndugu yetu ambaye tena ni ofisa mkubwa katika idara ya DCI. Tunasema alikuwa mchapakazi ingawa saa hii sasa atuna usalama katika mchi wetu wa Kenya. Nonye na boni gobono bacha kirikoba no boba sikire bagote babuna. Oboke bagone kubura chigo ichora chinseme chonko nye serikali tego chigo imu kiki tambu kuru kia wango. Kiyogo ichora libagiri na kubure serikali go ichora libagiri no mwanto bwa tobo manjibo ime. Asoko konyo mwore mbas chinseme cho. Mukuba nonyonya alit kurara. Iba agombia chanda bantu Kenya nyaga wa kachi ya wacha andika mono. Lakini tuwa lusa be serikali subu wango sana. Mokore buwango mwore tu mkubu onde Kenya nyaga iga. Tunya alikubiki usalama. Kiagera bono muna chiete iga ntuko nyara kumenya no murembe ntuko manya wotsi go ingon uso kwa nyara usabe serikali ya rakishe bwangu ere tu mukubwa tonyara kuba na amani ukubura kwa babo igono kare ka buna serikali ngo kolero butu kwa ime ere ne kumanya kirekere to gusira kwa yake kogera ni ganyara tuko baka gusira astinchire chobo tutukano serikali yetu tunaiomba ya kwamba iharakishe ituletee mtu mwingine hapa mkubwa wa DCI yo. Ndio maana wananchi wetu wapate services ambazo ni mzuri venye alikuwa anatushughulikia. Naomba serikali na nyinyi mtuletee mtu wa nguvu kwa maana hii town yetu ya Kenyenya imekaa na ugaidi mingi. Je, bika katoko saba umananya sanya kubeka nkora ya sa toereru arimye enkaya ekigima na boygo serikali tu kwati. Kinda kila abenga mwanya mantona alenga sosira kwaye. Kitamu kugisa ine kimo kirwa somonto. Ko reporter kita sengita ya TV. Igonkor kwa Cornelius. Unyancha Mugusu.